hapa. Mama, begi langu, begi langu. Mrudishieni begi lake. Suleya, begi lako hili hapa. Ulio kubambini someke na mama wewe. Tuwaje ulichokuwa nacho. Tuwaje ulichokuwa nacho. Mwacheni huyo dada. Kwani mtoto vipi mwanangu? Wa mtoto toka hapa. Nimesema mwachieni huyo dada. Hebu mtoe mtoto. Asante mdogo wangu, asante. Dada, umesahau pochi yako. Kipofu naishi kwa imani, ingawa giza lipo bado nasonga maishani. Najua hii dunia ni kubwa, ina watu wazuri na watu wabaya pia. Japokuwa wabaya ni wengi zaidi, lakini najua watu wazuri watakusaidia, maana mimi sina uwezo wa kukusaidia. Sina kazi wala sina chochote, kuliko kukuacha ukiteseka na kufa na njaa. Kwangu ni bora nikutoe sadaka kwa watu wenye huruma. Utanisamehe sana anko wangu. Nahia. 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 Abea, shikamo. Marahaba, hujambo? Sijambo. Umeamka salama eh? Ndiyo angu. Sasa anko, natambua kuwa hauna uwezo wa kuona, na katika siku ya leo nimetamani katika matembezi yangu tu yote, japokuwa hutaona chochote, lakini moyo wako na imani utafarijika na utakuwa na amani pia. Anko, mbona siku zote uendagi na mimi? Leo kuna nini? Hamna anko, nimependa tu leo nitembee na wewe, maana nakuaga mpweke sana barabarani. Basi sawa anko. Basi wangu tutapata amana maji hata yenyewe kuna hapa kuna kule tu hapa. Mimi ni mtoto kipofu naishi kwa imani, ingawa giza lipo bado nasonga maishani. Watu wengi walinicheka njiani,
lakini Mungu alinipa nguvu moyoni. Sikiliza sauti yangu, usinidharau. Maisha haya yamenifundisha kuvumilia sana. Anko, naomba nisubiria hapa, nakuja. Sanko, naenda wapi? Tumbo langu linavuruga hapa, kwa naenda kupata haja, nikirudi tunaendelea na safari. Sawa. Sawa. Kaa chini. Usije ukachoka Kwa nini lakini nimekuwa na moyo mgumu kiasi hiki mpaka nakuwa mkatili kwa mtoto ambaye ni sawa na mtoto? Pote lia pote, nishatua mzigo. Mwanangu, yaani kila siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Leo nimetoka nikajua nitapata chochote, lakini hakuna chochote ambacho nimepata. Yaani hata sielewi tunaishi vipi, sielewi hata tunafanya. Sijui hata tunafanyaje mama wangu. Mungu tupiganie. Najua hali unayopitia. Sina kikubwa, ila ninacho hichi hapa kidogo. Kinaweza kikakusaidia katika biashara zako ndogo ndogo. Watu wengi walinicheka njiani, lakini Mungu alinipa nguvu moyoni. Sikiliza sauti yangu, usinidharau. Maisha haya yamenifundisha kuvumilia sana kila hatua ninayopiga. Asante. Niko huru. We Anko, umefikaje kwanza? Anko, mimi si uliniacha hapa hapa. Tanko na wasiwasi kweli kweli. Mbona umechelewa kurudi? Basi sikiliza. Subiri hapo nakuja. Unarudi unaenda wapi? Mimi nimechoka, nataka nirudi nyumbani. Nyumbani si ndio hapa jamani, tupo nyumbani, home sweet home. Nyumbani? Tumefikaje hapa? Hapa tupo nyumbani. Nilikuona umesinzia anko wangu, nikasema nisimsumbue, nikakubeba, nimekuleta mpaka hapa nyumbani. Sasa we tuliza munkali, tuliza baba. Mimi narudi anko wangu. Wait for a moment. Sawa anko. Okay, una akili sana.
Chapombe. Vipi mzee? Fresh tu. Safi mzee, mbona saa hizo uko chakali kabisa tu? Mambo ya chakali ya kwangu mwenyewe, achana nayo. Sasa sikia ndugu wangu. Unajua bana, siku ya leo ni siku ambayo mimi kila ninachokifanya naona sielewi, kila nirudia mimi mwenyewe. Usikuta ushapiga dili amekusandukia mzee. Sio dili mwanangu, ingekuwa dili sina kushirikisha. Sasa tatizo ni kwamba kale kajomba kangu pale nyumbani kaanko kale unakajua. Bana mimi nikasema leo nimekachoka. Kila siku kenyewe kakuandaliwa kila kitu. Nikaandae, nikalishe. Akana msaada wowote kwangu, nikasema nikakatelekeze huko. Alafu nikae ni relax mwenyewe na maisha yangu. Sasa cha ajabu, mara kwanza nimeingia sijamkuta. Mara pili baada kupiga zangu mtungi, nashangaa nimekakuta pale kafika ananiuliza maswali ya ajabu. Sasa nikasema ndugu yangu wewe, ina maana ulikuja kunifuata kimya kimya mpaka napomtelekeza kumrudisha nyumbani, si ndio? Sasa ndugu yangu, hapo mimi nahusika vipi hapo? Kwa sababu ndo maana kwanza nakuona hapa. Hilo dili mimi nalijulia wapi? Sababu hujanishirikisha awali. Inawezekana ukafanya mbinu yoyote, ila sawa kama sio wewe, ila sinaga mashaka na wewe. Sasa unipe mbinu nifanyeje? Nimtumbukize kisimani au nikamtelekeze mjini huko mbali kabisa far away na huko, ama nikamuue kabisa? Kwenye swala la kumuua hapana, ila kwa leo siwezi kukushauri chochote ndugu yangu. Wewe nenda, nitakushauri siku nyingine. Ndugu wangu mimi nimekuja unipe ushauri nafanyeje? Shida yangu mimi ndio shida yako wewe. Sasa unanikataa fresh. Kwa mwanangu, yaani hapa sielewi, yaani natamani tungepata hata buku mbili, yaani tupate kitu. Mbona yule mwanafunzi anayekuja tunaenda pale tunang'oa begi, tunaenda kuuza hata buku au unasemaje? Tuondoke. Mambo. Pa. Mama, begi langu, begi langu. Nye, mrudishieni begi lake. Suleia, begi lako hili hapa. Nilijua tu ndio wewe unakumatuma utaje kuchukua begi langu. Muone kwanza, ndio maana silipendi. Mimi mtoto kipofu lakini nina ndoto, ninaimba kwa moyo, siogopi lolote, ingawa sioni nuru ya dunia. Anko, kumbe alikuwa tu bado hajaondoka. Mimi nilirudi mapema, sema nikasema mimi nisikae nje sana peke yangu, itabidi na wewe twende tukakae nje tupumzike. Sema japokuwa na harakati za kutoka, takuacha nje hapa. Sawa anko. Mimi ni mtoto kipofu, naishi kwa imani, ingawa giza lipo bado nasonga maishani. Watu wengi walinicheka njiani, lakini Mungu alinipa nguvu moyoni. Sikiliza sauti yangu, usinidharau. Maisha haya yamenifundisha kuvumilia sana. Kila hatua ninayopiga kwa matumaini, najua ipo siku
mjomba wako yupo kweli? Hayupo, ametoka. Na umeshakula? Sijala chochote mama. Basi chakula hapa nimekuletea, utakula. Sawa mama. Hivi mama, Chakula sawa? kwani Nahi hana mamake kumpa chakula? Mwanangu, wewe bado ni mdogo, mambo ya duniani huyajui, sawa? Alafu Naya ni dada yako, mbona unamfanyia mambo hivyo kama humjui mwanangu? Hivi umekuaje? Chakula mwangalie, sura mbaya, ndio maana kipofu. Weka chakula chini, weka chakula chini, nimekwambia. Shika chakula ukimeze. Naya mwanangu, sijali, sawa? Yule ni mdogo, haelewi anachokifanya. Usilie, sawa? Baadaye nakuletea chakula kingine. Sawa mama. Awele sasa hizi rafiki yangu. Nimekuja bana leo hapa na changamoto. Yaani yule anko wangu mimi nikaona bana nimeshamchoka. Maana hana kitu ambacho anakifanya pale nyumbani. Hapiki, haoshi vyombo, hafui. Yaani yeye tu anakaa, anatembeza bitijiti wake ule, anasubiri nimfanyie vitu vyote. Sasa nikasema hapa ifike mwisho. Nikasema nikamtelekeze huko. Baada ya kumtelekeza narudi nyumbani hayupo. Nikasema sasa nipumue, nikatulize stress ubanda. Nimeenda kupiga maji, nimerudi. Nashangaa namkuta tena amevimba hivi kwenye sofa pale. Sijui ameletwa na nani, kafikaje na kuona haoni. Nimeenda kwa Shomi bwana, Shomi naye akanitimua, akasema leo ana cha kunishauri. Sasa wewe ndio umebaki rafiki yangu pekee ambaye unaweza kanishauri. Ushawahi kumfanyia tiba yoyote ile? Hapana. Mimi nakushauri tumpeleke kwa mchungaji. Atamwombea na imani atapona. Wewe mchungaji unafahamiana naye? Namfahamu ndio. Okay, sawa. Kama atamtibia na atapona, itakuwa ni vizuri na atanisaidia kazi za pale. Mimi nitakuwa la mstari mwenyewe. Basi ngoja nijiandae twende. Okay, sawa. Mchungaji, anko mwenyewe huyo hapo. Binti unaitwa nani? Naitwa Nahia. Nahia. Oh, basi leo Bwana atatenda miujiza tena kwa Nahia. Haleluya. Amen. Unaweza ukaniruhusu nimwombe? Kazi ni kwako mchungaji. Nahia, na kuomba ufumbe macho, uombe na mimi. Haleluya. Amen. Amen. Mungu Baba wa mbinguni, uliyetoa mamlaka ya viwete wakatembea, vipofu wakaona tena. Leo nataka utende miujiza yako tena. Tujue Bwana yupo ili Nahia apate kuona tena. Nakemea nguvu zote za mapepo wachawi wachafu waliofanya Nahia asione. Nakemea kwa jina la Yesu. Moto, moto, shakala bondo ya bada. Moto, moto, toka, toka. Haleluya. Amen. Mchungaji, mbona yeye mchafu kimwili na kiroho? Naona leo mapepo kidogo yamekaza. Olololilelelile. Unataka kuniua bure. Mapema tu nikakuvamia leo ndugu yangu. Salimie mzee. Sawa bwana, sasa hivi. Salama vipi unakotoka huko bwana? Unajua ndugu yangu, nilikuja kuomba ushauri ukanikatalia, ukanifukuza, ukaniambia niondoke. Ukajua nitafeli, ila kwa sasa anko wangu anaelekea kupona. Japokuwa sina uhakika sana, ila nategemea muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa majivuno ya nini ndugu yangu, ili hali huna uhakika na majivuno yenyewe? Ndugu yangu, anko wangu amepata mchungaji ambaye
ametoka kumuombea, akaniambia nisubiri siku 3 tu, anko wangu anakaa sawa kabisa na Mungu atatenda muujiza wake. Hivi dunia leo miujiza bado ipo? Sasa ndugu yangu, we kila nikija hapa nakuomba ushauri mzuri haunipi, nakuomba ushauri mbaya haunipi. Leo basi nakupa mafanikio, maana unanikataa. Yaani wewe chochote hutaki kunishauri. Sasa sikia, hapa kwako itakuwa mara mwisho leo kukanyaga. Ila kwa sababu ndugu yangu, tutaonana wakati mwingine. Hasira za nini wewe kaka? Unataka kumuua bure. Ndugu wangu, ngoja nikuonyeshe mambo. Hebu angalia, cheki kitu hicho. Wewe huyo mtu umemtoa wapi shoga yangu? Kama unavyonjua ndugu wako sinaga jambo dogo. Mimi ndio unaniita shautamu. Wewe unanichukuliaje kwa mfano? Yaani utakuja kupigwa na wenyewe wamezao wewe. Shauri yako. Mimi wewe nipigwe? Mimi wa kupigwa? Yaani shautamu apigwe. Wanakwambiaje siku hizi? Cha peke yako kaburi. Umeona? Siku hizi wale ndio habari ya mjini. Bwana ni naye na ninatambana. Alafu sina mbambamba, nipo lele kama unavyoniona. Aya, tuacheni na hayo. Hivi unajua anko wake naye sasa hivi kabadilika. Yaani kaamua kumtafutia naye mchungaji wa kumuombea. Sijui hata nani kampa hiyo akili. Au sijui ni Mungu kaamua kumuongoza. We naye. Yaani Kajomba unaniambia kitu kizuri. Au yaani uwe mjomba wake naye kama kafanya kitu kizuri sana. Kumbe kafanya huo ujinga tu. Yaani ningekuwa mimi ndio mjomba wake na naye, ningekuwa nishamtupilia mbali. Yaani bora hata anti mwambie shoga yako, maana kila nikimwambia hata anielewi. Sasa na wewe anakuhusu nini? Mambo ya kubwa anabebelea juu kama yako. Yaani wewe mtoto wewe, una domo lake lilipokuwa pana. Nyonyo. Basi shoga yako naye hana adabu, mbona anataka kumtupa naye? Shosti. Zaeni tu. Nahia. Wewe kibonge. Wewe kibonge. Wewe kama kunita kibonge, jina langu sio Kibonge. Jina langu ni Sureia, sema shida yako. Haya sawa dada Suleia. Hivi umenionea Nahia huko mtaani au labda uko unacheza naye? Na yeye hawezi kuniona. Sasa mimi nitamuonaje? Au ngoja nikutafutie. Nahia! Ehe, nachoka mimi mama yenu. Haya bwana, watoto 2028 hao. Yaani wana akili nzito kama watu wazima. Haya sawa. Ba mchungaji, karibu. Asante Bwana Yesu asifiwe sana. Milele amina, karibu kae. Sasa ujio wangu huko kwako kitu kinanichanganya sana. Na unajua swali la mtu mmoja siku zote majibu yanatoka kwa wengi. Hivyo hata usiku sikulala, nilikuwa nafikiria yule mtoto ulionipeleka nikamwambia kwa rafiki yako anawezaje kuniambia mimi kwa ni mchafu kimwili na kiroho. Watoto wa siku hizi tu hawana adabu. Hata kama, lakini mimi nahisi kuna kitu. Kitu gani hicho? Huyu mtoto atakuwa na kitu cha ziada na nimeplani kitu. Inabidi nenda muombea mara kwa mara au nijenge urafiki na mjomba wake ili nimjue kiundani zaidi. Utaweza kweli? Itanibidi niweze. Hamna namna nyingine. Jaribu tuone kama utaweza. Msaada! Kuna yeyote hapa? Msaada! Wasila, wewe kama Yesu mwanangu, namkumbuka yule chali. Yule mtoto namkumbuka. Ndio namkumbuka mwanetu.
Wewe sikia sasa ngwambie maisha yako unasemaje mwanangu? Ule pale tunaenda kumkinda tunaponda mwanangu tunakanyaga wewe semaje mwanangu? Ule mtoto ana maajabu kinoma mwanangu, cha kufanya tuchimbe. Afu mwanangu ile kitobo mwanangu. Tunamkimbia vipi ule mtoto mwanangu atuletea madharau atupelesha michongo mwanangu dakika za mwisho tunamkimbia. Sasa tunamkimbia vipi? Ule mtoto ana maajabu kinoma mwanangu. Yule ukimfuata yule utaniponza ujue. Sasa ndio chimba vipi mwanangu maisha kazi nguo kaita noma kwenye michongo yetu ujue katufelisha ule pale mtoto mwanangu. Afu nasema tunachimba vipi dadi? Acha ushangazi mwanangu tondoke tukamkinda tuponde tukamjaribu naye kama alivyotujaribu sisi kwenye michongo yetu. Au sio? Mwanangu. Twende tumfollow. Mwanangu. Mtoto vipi mbona lia? Nimepotea. Umepotea? Ndio. Basi poa, wewe tukupeleke kwenu. Wasemaje shoga yangu? Sasa sikia mwanangu. Yule mshamba leo yuko kwenye mikono yetu. Sasa tunampa adhabu gani yule mtoto? Sikiliza. Yaani mtoto mdogo kamwaibisha muni mwanangu anampiga, sikiliza. Kambake yule mtoto. Wasemaje? Sikiliza kidampa. Hiyo sio adhabu ya kumpa yule mtoto kutokana na umri wake. Unajua ile jinsi gani? Yule paya tumbaki wala kitu gani nani? Unajua zile mwanetu. Yule paya ndio kumficha ndio kumtupa polini huko. Maisha yako si aone sikipofu yule pale mshamba. Ndio kumtupa polini huko kudadadeki. Unasemaje mwanetu? Au sio? Mwanangu nje alala hapo nyewe kati kona la ipengwi dadi. Unasemaje? Wewe unajua kaliniaibisha kaka katoto. Yaani nitaka nikabe adhabu kubwa kinoma mwanangu. Sema nini kausha kinda ponda nuna tugange ajao watoto kamchukue tu. Au sio? Mwanangu maisha yako. Sasa mama cha huruma, umejibweteka tu mwenzako huko limemkuta jambo. Jambo gani hilo? Huyo mwanao akufikia nahi ya kipofu kapotea. Wewe hizo habari umezitolea wapi Sureia? Nimekutana na mkwake hapo ndo kaniambia. Sawa. Ngoja nimeweza kufagia hapa, nitaenda kwa mwenyewe nikahakikishe. Maana wewe siku hizi hata sikuamini. Haya. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Una tatizo gani kijana? Mchungaji, sio kila anayekuja kwako ni kwamba ana matatizo. Leo mimi nimekuja kukupa shukrani, maana Mungu ametenda muujiza. Toka ulivyomwombea anko wangu siku zile, leo nimeshuhudia muujiza kwa macho yangu. Anko wangu mpaka sasa hivi ninavyokuambia, nimemtuma maandazi dukani. Haleluya. Umeona miujiza ya Bwana? Umeona jinsi Mungu anavyotenda? Mimi nashukuru sana. Kiufupi na furaha na najisikia kuwa mwenye furaha zaidi. Sema nitakuja nyumbani niendeleze maombi juu yake. Nitashukuru sana mchungaji wangu. Ila ningekuwa na chochote ningekukabidhi, hata ningekushikisha mkononi. Ila kwa sababu tupo hapa mtaani tutaonana sana. Kwa hapo nashukuru. Basi haina shida. Bwana atatenda. Amina, nashukuru sana. Basi haina shida. Basi shukrani. Nishafika shoga yangu hapa ndo nyumbani. Anko wangu yuko wapi? Kuhusu wako si wazi au vipi? Wewe kaa hapa relax fresh na nini kila kitu wako anakuja hapa anakuja kukuchukua. Unasemaje shoga yangu? Tutashukuru sana. Baridi poa hapo wenyewe shoga yangu. Unasemaje? Wewe shoga yangu. Shika macho yako hapo wenyewe. Unasemaje bibi? Hapo wenyewe poa maana upendo wangu na faraja wapa wenyewe. Sasa anko wangu atakuwa ameenda wapi? Mbona hamna kitu chochote ambacho nimefanyia kibaya? Sasa kwa nini ameamua kufanya hivi? Yeye bado ni mtoto mdogo. Anapaswa endelee kulewa na mimi. Hata hivyo nayo haoni.
Mimi nilikuwa nishamzoea anko wangu. Sasa mbona ameondoka? Hata mimi ambaye nimefanya kumlea sijamfukuza, bado namuhitaji anko wangu. Unalia nini wewe? Hamna, msili. Washakubulizia upupu eh? Msili. Hamna hapo ulio unacheka hapo. Nimekwambia msili. Niambie kuna nini wewe? Kama anko wangu. Anko wako kafanya nini? Mimi nimerudi hapa, anko wangu simuoni. Kile jaribu kumtafuta simuoni. Sasa mimi sijui ameenda wapi na sijamkosea chochote. Sawa, asa ndio ulie. Hapo ulipo ni mtu mzima, hebu acha kulialia. Hapo nyanyuka tu tukamtafute. Kama tukimpata ni bahati yetu. Tusipompata hiyo ni pango ya Mwenyezi Mungu. Nimejaribu kumtafuta sana, lakini naona sijapata mwanga wote mpaka sasa hivi. Jamani, hapa kwema kweli? Kwema. Wewe kwema uko wapi? Mbona kama watu wanalia? Hivi ndio wasikia ni kweli au kwa naye akapotea? Ndugu yangu, anko wangu mimi sijamuona mpaka sasa hivi. Tangu asubuhi nimerudi hapa naangalia kumtafuta sijamuona. Sijui ameenda wapi. Ama amepotea, ama jambo baya limemkuta. Sijui nifanyeje. Sasa hapo unapolia ndio naye atarudi. Wewe mtu mzima hapo ndio ukae unalia hapo kama mtoto mdogo. Si unyanyuke hapo tu tukamtafute. Kweli. Twende tukamtafute ndugu yangu. Sio unalialia. Twende. Yamenifundisha kuvumilia sana. Kila hatua ninayopiga kwa matumaini. Najua ipo siku nitafika mbali. Mimi mtoto kipofu lakini nina Karibu, hapa ndo nyumbani. Asante. Jisikie upo huru kabisa. Yaani hata usiwe na hofu. Sawa? Huyu anapiga makelele ndani. Mdogo wangu huyo. Si ukakutana nini uko barabarani anapiga makelele hata sielewi cha kukifanya. Kamleta nimshike kichwa. Kamleta nimshike kichwa. Sasa hivi? Ndio. Watu kwa upendo wangu na faraja huwapa wenye huzuni nyingi. Machozi kila kitu duniani, moyo wenye wema ndio utajiri wa kweli. Usinione dhaifu kwa sababu ya napitia wakati mgumu sana kulingana na hali yangu. Sitatoka huko tena. Nakupenda sana. Mtenda atatenda tena, na mtendwa atatendwa tena. Sasa yanaenda kufichuka yale yaliyojificha kwa muda mrefu. Wewe ni nani? Na umeweza vipi kuingia ndani mwangu?
No. Very nice. Samani. Mwanzo nimechanganyikiwa. Mtoto umtolea wapi? Nimemkuta barabarani dada. Umemkuta? Sasa sikiliza. Yule mtoto dili. Ukimtumia atakupatia pesa, atakubadilishia na maisha. Dada, yule mtoto mimi kanisaidia mengi. Leo tena nimfanyie kama ndo dili la kuniingizia pesa kweli? Sasa wapi wewe? Kuna watu watakuja kumchukua yule. Dada, cha kukushauri hapa, ondoka naye, nenda naye mbali. Mimi? Nenda. Wewe wapi wewe? Sasa hivi? Muda huu. Unachelewa nini? Mimi mtoto kipofu lakini nina ndoto. Ninaimba kwa moyo, siogopi lolote. Jamani, hii ni siku ya pili sasa. Tunamtafuta mtoto bila mafanikio yoyote. Mimi nishaanza kukata tamaa. Jamani, msikate tamaa mapema. Naomba tuendelee kumtafuta anko wangu. Au kwa sababu wenyewe sio ndugu yenu. Mimi na uchungu naye kwa sababu nimemlea tangu akiwa mchanga. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwa pamoja, tuendelee na safari hii. Tutampata tu anko wangu. Kumtupa mtupe wewe. Na kumlilia umilie wewe. Mbona unanichanganya? Baba, kwenye hili mimi nimefika mwisho. Sasa mbona kwenye shida wananitupa tena? Tumeanza kumtafuta jana, hatujampata. Leo tumeanza safari nzuri kabisa. Najua tutampata wote kwa pamoja. Wamekuja kuniacha hapa njiani. Tapambana mwenyewe. Watu wengi walinicheka njiani, lakini Mungu alinipa nguvu moyo. Wewe ni mara ngapi nilikuwa nilikwambia njoo hapa nyumbani ukiwa umetoa taarifa? Wewe unajua mimi na mke. Kwa kama una mke, mimi nanihusu nini? Wewe, inanihusu mimi wewe kuwa na mke? Kipindi unanifuata kujua kwa una mke. Ulijua una mke lakini ukanifuata. Ina maana kwamba mke wako hakutoshi mpaka ukanifuata mimi. Sasa sikia. Nilikuomba hela ya matumizi. Nikamwambia babu, kila kitu ndani kimeisha, nataka hela ya matumizi nikaemee. Lakini umenikalia kimya. Simu zangu upokei, message zangu ujibu. Utegemea mimi nifanye nini? Wewe, usibali bwana. Sikia. Hiyo pesa mimi nakutumia, sawa? Wewe ondoka, mimi nakutumia. Yaani ukitoka tu mimi nafanya muamala. Chapu kwa haraka. Hivi kumbe unanichukulia mimi zoba? Kumbe unaniaga mimi sina akili Wewe, mimi hata mke wako akisikia mimi hainihusu. Na wala sio shida zangu. Sasa leo ndo utachagua kati ya mimi au huyo mke wako. Okay, sikia. Wewe siku zote mbona mimi nafanya hivyo? Hujanishawishi bado. Sikia, yaani unatoka tu hapa mimi nakutumia pesa. Tuma sasa hivi hapa. Simu ninayo hapa. Niione mama unasoma ndio naondoka. Shida yako nini? Shida yangu hela. Basi sawa, mimi nishakwambia nakukamilishia. Basi nishajua shida nyingine ni ipi. Haya, najua umelimisi. Ondoka na sawa. Na unitumie kweli.
Wasela. Mwanangu mimi maisha kweli nimechoka unajua. Yaani tumetembea sana. Nafikiri tunapozidi kutembea tutokea pale pale dadi. Mwanangu mimi napumzika kama vile. Mwanangu wewe nilikwambia utaniponza mwanangu. Unasikia? Mimi nataka nirudi nyumbani. Mtoto vipi? Mtoto kitobo nini mwanetu? Wasela. Unajua mimi nani mwanangu? Unajua mimi nani sasa? Wewe sikiliza, usiniletee mapepe unajua mdogo wangu. Usiniletee mapepe. Wa mdogo wetu umeanza lini mazoea? Wa mdogo umeanza lini kunizoea hapa kwani kunja shati mdogo wetu? Umekuwa siku hizi wewe. Wa mdogo wetu, angalia hii sura mara mbili mdogo wangu. Angalia sura mara mbili mshamba wewe. Huyu Luka mstari wa 5 baba yangu, angalia hapa. Nakupa kodi mdogo wetu. Afu sikie mchumba tu, afu bado mtoto mdogo kwa bibi. Wote ukiwa chini na mimi uniulize bwana bro vipi na kuaje? Unaletea mapepe mdogo wetu. Wewe mchumba tu afu mwa. Poa tu. Unasemaje? Kaa chini na mimi tuongee kiutu uzima mani. Wasemaje mdogo wetu? Unaletea kama hizo. Wewe Carolina nini mdogo wetu? Sema nini mdogo wetu? Mimi nimepata wazo au vipi? Mimi naona mazingira yote yanatokea haya kwa ajili ya yule mtoto unajua. Maisha ukweli kiuni ile. Yaani ya mazingira yote kwa ajili ya yule mtoto unajua. Kama vipi cha msingi mdogo wetu tunaenda kumchukua yule mtoto au vipi? Akatuelekezea mazingira njia. Mimi naamini yule dogo ndo katupiga chenga la macho yule mtoto. Usemaje Sila? Sema nini mwanetu? Kule kitu afu tumfollow yule dogo. Hapo muongea kiume mdogo wetu. Haipingwi. Hainezi wala idagidagi wala ikate kona mdogo wetu au vipi? Siku nyingine usiwe kama shuba miti babu. Heshima on time. Anapokuheshimu mtu na unataka kuheshimu uheshimu nini? Heshima mwanetu. Sasa leta mazalao nikuzimishie fegi sikioni mshamba. Mbona unachamba tena? Wala hata tumetengana. Kusema ukweli nina maneno mazuri sana kukuambia. Maneno yapi hayo? Kusema ukweli mimi nimetokea sana kukupenda. Ila pale nilishindwa kukuambia kwa sababu yule mshikaji pale si unajua tena nisingeweza kukuambia. Lakini mimi na mtoto. Kuwa na mtoto kwangu sio shida. Mimi nikipenda boga, napenda na ua lake. Yaani kusema ukweli nakupenda wewe hapo na vile vyote vinavyokuzunguka. Nilikuwa najua ni kijana mpole. Kumbe ni kijana wa hovyo hivyo. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Kosa langu mimi ni kueleza hisia zangu. Kosa langu mimi ni kukupenda. Mimi siwezi kuficha yaliyo moyoni mwangu. Lazima niatoe nikuletee wewe. Tafadhali naomba unielewe. Hebu niache. Kwanza na njia nishajichokea. Kipofu naishi kwa imani, ingawa giza lipo bado nasonga maishani. Watu wengi walinicheka njiani, lakini Mungu alinipa nguvu moyoni. Sikiliza sauti yangu, usinidharau. Maisha haya yamenifundisha kuvumilia sana. Kila hatua ninayopiga kwa matumaini, najua ipo siku nitafika mbali. Mimi mtoto kipofu lakini nina ndoto. Umefuata nini hapa? Na unakuja vipi bila kunipigia simu? Kaka, mimi sijaja hapa kwa ajili ya ubaya. Na wala sijaja hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa ulionifanyia. Ila tu
na jambo moja nilikuwa naomba unisaidie. Ni kuhusu huyo mtoto. Mtoto mwenyewe mbona hayupo? Ulipaswa kuwa mtoto mwenye laana, ila umekuwa mtoto mzuri kwa sababu ulionekana kuwa na damu nzuri tangu tumboni kwa mama yako. Hivyo basi unapaswa kutenda yale ambayo unatakiwa kutenda. Achana na huyo mtoto. Si ulishamuona? Unataka nikusaidiaje? Kaka, huyo mtoto ana maajabu. Kanifanyia vitu vingi huko mjini. Najua maumivu unayopitia, ila yote sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya mume wako. Nimekuja kukuponya ili ujue maovu ya mume wako aliyoyatenda mwanzo. Kwa kama maajabu, ni kipi kilichokufanya mpaka umlete kwangu? Hebu nikaribishe kwanza ndani kakaangu. Tutaongea mengi kuhusu huyo mtoto. Poa, karibu. Asante Mungu. Kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Anko wangu nimemtafuta kwa muda mrefu. Nakuja nimemkuta hapa amekaa mwenyewe. Kweli jitihada zangu hazijaenda bure. Samahani. Nimechoka kupiga honi mapwing, tuelewani. Ndugu yangu. Mbona kinyonge ndugu yangu? Sasa ndugu yangu, unaniuliza kinyonge kama hujui kinachoendelea. Mimi kabisa natambua. Anko wangu ndo alikuwa ndo furaha yangu. Ona sasa mpaka sasa hivi nishaanza hadi kukonda. Siwezi kula, siwezi kulala. Unajua ndugu yangu, nilikuwa sikushauri chochote, maana nilikuwa natafuta ushauri. Na nimeupata ushauri wenyewe. Ushauri gani ndugu yangu? Niambie tu. Hivyo ulishawahi kufikiria kwamba baada ya Nahia kuombewa na mchungaji ndio amepotea? Ila kabla hajaombewa, ulikuwa ukienda kwenye mihangaiko yako, ukirudi ndani unamkuta. Hilo ulishawahi kulifikiria? Ndugu yangu, mbona mimi sijawahi kufikiria hivyo? Na hapo unaposema mchungaji baada ya kumwombea anko wangu ndo hali inaanza kutokea. Sasa umeanza kunifungua ndugu yangu.
Ila niambie ndugu yangu, tunafanyeje sasa? Cha kufanya ndugu yangu, mguu mosi mguu pili mpaka kwa mchungaji. Yeye ndo atakwambia Nahia yuko wapi. Basi sawa ndugu yangu, nashukuru sana kwa ushauri wako. Ila nafurahi sana nimepata pa kuanzia. Ngoja nianze naye mchungaji. Nipe upendo wako, nikuoe upendo wangu, nikuonyeshe kwa nini najua kupenda na kukea. Mpe, usiogope. Nipe basi nikuzoea hivi. Ni maisha tu. Maisha yanakufanya ili uokoe mimi kwa kiasi kwamba mpaka unanishangaza mpaka mimi sijakuzoea kabisa hivyo. Yaani hapa kuna vitu vinanichanganya. Yaani Please nakuomba niambie. Nini kinakusumbua? Ndio unanitisha. Mke wangu kapona ghafla. Wow, unataka kumaanisha kwa mpona? Sasa si ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sababu maradhi alikuwa anamsumbua mke wako ni maradhi ambayo alikuwa hajulikani shida ni nini. Amepona, ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kufurahi. Sasa kwa nini unakuwa hivyo? Una mawazo, unawaza kiasi kwamba mpaka unanitisha. Mimi nikajua labda kuna tatizo lingine limetokea. Bwana. Unajua kapona, ila sio kwamba kapona labda nimefanya taratibu fulani, nimemchukua nimepeleka hospitali. Umeona? Hapana. Ila akaponyeshwa na mtoto, na mtoto mwenyewe si mtoto tu, ni mtoto kipofu. Hii inanichanganya sana. Kipofu? Na mbali na hivyo bado hata biashara zangu haziendi, yani kitu chochote hakiendi, hakisogei, yani mpaka nachanganyikiwa. Tuachane na hayo. Mimi sidhani kama hilo ni jambo la kufanya ukawa kwenye hali hiyo. Sio, unanielewa? Upasue hivyo. Sio kwa hivyo nafikiri mimi nitakuaje. Siwe hivyo. Wewe ni mwanaume, unapaswa kujikaza, unapaswa kuwa na nguvu. Sawa? Nakupenda sana. Sipendi uwe hivyo. Nipe upendo wako, nikuoe upendo wangu, nikuonyeshe kwa nini najua kupenda na kukea. Ndogo wangu, asante sana kwa kunisaidia. Maana bila wewe sijui hata leo ningekuwa wapi. Yaani nimehangaika sana. Mume wangu kanihangaikia sana. Mpaka nahisi alikuwa kashakata tamaa tayari. Ila Mungu kakuleta wewe kama bahati kuja kunisaidia. Asante sana mdogo wangu. Alafu pia nilikuwa nahitaji nikae na wewe hapa, usiondoke. Alafu kingine nilikuwa naomba tukaekae hapa then baadaye nikupeleke shopping. Maana si unaona nguo zako hizo hazieleweki. Dada, ukiniona niko hapa ujue nipo kwa sababu. Sio nipo tu na muda wangu
umeshaisha wa mimi kukaa hapa. Kuondoka tena? Mbona mimi mume wangu hajaniambia chochote kuhusu kuondoka? Pia hata wifi hajaniambia kwamba mnaondoka leo wala kesho. Mimi ni mtoto kipofu naishi kwa imani. Hapo mchungaji, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa umakini. Unajua unanifanya mimi mtu mzima sina akili. Sasa sikia, mimi najua wewe unajifanya mchungaji, mtumishi wa Mungu, kumbe ni mtumishi wa shetani. Sikia, mimi sina maneno mengi, ila nahitaji kitu kimoja tu. Namtaka anko wangu, maana ulijifanya sana unajua kuombea watu. Sikia, mimi sitaki kuelewa, namtaka anko wangu sasa hivi. Ndugu yangu, kwani umekuaje? Au na wewe tayari mapepo yashakupata unahitaji kuombewa? Unasema na mapepo? Naomba unielewe kwa makini. Niko na akili zangu timamu. Sijachanganyikiwa wala sina mapepo. Mimi namhitaji anko wangu. Kama wewe ulikuja kwangu mimi ukamwombea anko wangu kanipa siku 3, mimi nakupa masaa haya 3. Sasa hivi saa ngapi? Hii saa 7 mpaka saa 10 kamili. Namhitaji anko wangu. Vinginevyo tutaonana wabaya. Mungu msamehe. Alijui alitendalo. Da. Dada yake. Nikajua na kufananisha, kumbe ni wewe. Ndiyo, ni mimi. Za saizi. Salama. Nisikupotezee muda. Tunaweza tukaenda wote huko na kwenda? Hapana, hata usijali. Wewe ongea tu hapa na kusikiliza. Maana na wewe yuko ninakwenda. Nilituma barua za maombi kwako na zikapokelewa. Naamini sasa ni muda mzuri sana kupewa majibu yangu. Nitakushangaa. Unisimamishe uongee cha maana. Yaani muda wote unawaza mapenzi tu. Vitu vingine hata uwazi mzangu. Hapana. Kama ndio hivyo. Yaani kwanza leo ukiniona leo usinisimamishe kama unacha kuongea cha maana. Vitoto vya siku hizi vikishajua navipenda. Mistaki. Si useme tu kama unanipenda. Kuja tuone tamati itakuwaje. Mtoto kipofu naishi kwa imani, ingawa giza. Kipenzi, acha utani basi. Naona sio unazidisha utani wewe. Ina maana kwamba hujasikia kama nakuja, sio? Unaleta utani, si ndio? Sharukani. Wewe what? Unaumwa? Mpenzi. Vipi, unaumwa? Shida nini? Mwili hauna nguvu. Hebu ngoja kwanza nije, sawa? Mwanangu, mtoto si umwacha hapa mwanangu? Asa mwanangu, siku zote huyu mtoto hatuwezi kumkuta hapa. Mwanangu, kama kuyamunya tumeshayamunya tayari. Hapa cha kufanya
tutafute jinsi tuweze kufika maskani. Wasemaje? Mwanangu sasa sema nini mwanangu, maisha kweli au vipi bwana? Tusipoteze muda, maisha kweli unajua. Ile siku tulipita hivi kama unakumbuka au vipi? Sasa leo kama vipi tupite hivi, wenda tukapata njia kule mtaani mwanangu, maisha kweli tumezurura sana dada ujue. Watu jichenge bila kupoteza muda familia. Wasemaje mwanangu? Tuondoke dada. Mtaalamu wangu, mimi leo nimekuja tena nikiamini kwamba wewe ndio kimbilio langu la mwisho. Yaani hapa nilipo mtaalamu, sielewi, nimechanganyikiwa. Na pia kwenye mafanikio yangu unahusika pakubwa sana. Mtaalamu, mimi huko nyumbani sielewi. Yaani huwezi amini, maradhi aliyokuwepo nayo mke wangu yamehamia kwa mchepuko wangu. Biashara zangu haziendi, nyumbani kwangu wanaingia watu wa ajabu. Yaani unashangaa mtu kaingia vipi? Unashangaa tu ghafla mtu upo ndani. Naomba unisaidie mtaalamu wangu. Una shida. Tena shida imezidi kuwa kubwa. Kijana, umekosea masharti. Na unadhani ni nini kitatokea kwako? Mtaalamu, mimi nilifanya kama ulivyonielekeza. Nisikilize nikwambie. Hapa kinachofuata ni kitu hiki kimoja tu. Inabidi nikupatie tiba uende ukamrudie dada yako. Mtaalamu tena. Kumbuka yule dada yangu. Kijana, unadhani kitatokea nini? Utakufa. Kama upo tayari kufa, nenda. Sina msaada mwingine na wewe ndo huo. Mtaalamu, kufa tena? Mbona umekuwa mzembe? Yaani wewe ndo utakuwa kijana wa kwanza kufa kilingeni kwangu na wa mwisho kufa kilingeni kwangu. Usiseme hivyo mtaalamu, bado nahitaji maisha mtaalamu. Angalia vizuri hapo. Naona kiza. Sikuoni hapa mimi. Umeona huu? Huu ni ushanga. Unatumika kuvalika kiunoni, lakini huu ni wa kilingeni hapa. Huu tumia kuukunja. Hii ndio itakuwa tiba yako kuu kabisa. Utaweka kwenye kichwa, mstari wa kichwa, zungushia, ingiza. Matatizo yako yatakuwa yamekwisha, biashara zitakwenda sawa. Naitwa Gibwenzi. Kamata. Mtaalamu, dada yupo nyumbani. Sawa, kimbia muwai. Fanya haraka. Elewa kichwa. Anko. Anko. Mimi